waziri wa pesa atatoka Taita Taveta County wakati NASA imechukua uongozi. NASA! NASA! Muda kwa sababu ni mfupi, ningependa kumkaribisha ndugu yangu bwana Madehu uje uendelee na program, lakini kabla ya hivyo ningependa pia vile vile bwana Chris Mwambingu. Bwana Chris Mwambingu alionesha uzalendo mkubwa. Alionesha uzalendo mkubwa. Ambapo NASA ni sisi tuungane. Na bwana Mwambingu aliamua kwa roho yake, hata maana nasikia kuna nungunungu kila mahali ati nilimpa pesa. Hakuna cha pesa, ni mzalendo, ambapo ni uzalendo tuuige kama vyo kama viongozi wote wa NASA. Asante sana, salimia wananchi kwa muda mfupi. NASA, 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 NASA. Mimi Christopher Mwambingu tulishindana na mheshimiwa Mwadime kwa ODM, na mnajua mimi nilipata kura 5,300 na mheshimiwa akapata kura 7,000.